Oh, Steve, umenunua gari, kiwanja huna. Asa hivi kwangu ni mbande mipeko. Sikia, kiwanja changu kile pale. Na hivyo na hasira sasa. Ili mje kunikumbuka, nisikilize, ili mje kunikumbuka, nitajenga bonge la dispensary. Sawa, ili watu wao wanatibiwa. Ndio lengo langu mimi nije nipate. Mimi naishi mipeko. Kwa Steve sasa hivi ni mipeko. Huko mjini mnadiroga sana bwana. Nisikilize. Viwanja vipo vya kutosha. Hebu waonyeshe pa. Unaona wale jamaa? Unaona wale jamaa? Wale wauzaji wa viwanja. Sasa nisikilize. Kabla wewe njoo sasa hivi kipindi viwanja vinashikika. Sawa. Utakuja kushika visivyoshikika, alafu sisi hatutakushika. Bei ni ndogo vibaya mno. Tajiri hemu mlitashinga vipi? Wewe milioni moja na laki mbili kweli kukoseshi sehemu ya kulala. Ukakaa unafokewa hivyo kama mtoto mdogo kweli? Yeah, so kwamba unalipa keshi. Ila mimi nimelipa keshi yote. Wewe mambo yakiwa magumu kidogo, so kwamba unalipa keshi. Unaweza ukalipa hata kidogo. Kiongozi mwambie analipaje? Kwa miezi sita utaanza na laki tatu tu. Sasa wewe laki tatu una wewe. Ikukoseshe maeneo, sikilize. Wewe njoo uwe jirani yangu, nisikilize. Jamani ambeni msimkie mniandikie kabisa kwangu wasione kama na bwabwanya bwabwanya. Niandikie kabisa yani pate kwangu mimi kwangu pale. Hii ni barabara hii. Waonyeshe hii ni barabara hii. Sasa ni wewe ukitaka upite bila kunisalimia mimi sitakulaumu. Ni wewe tu na roho mbaya yako. Lakini mimi nikikuona nitakusalimia. Sasa kwa Steve hapo wewe sasa ukitaka kununua hapa bado kule bado huku kote tushauzia watu tayari. Sawa, nimepeku, nikalipa nafikika. Nilipokuja nilijua ni mbali, nitaka niwaonyeshe Mazda yangu ile pale nimepaki pale. Nilipokuja mwanzo nikajua labda hapa afikiki, njia itakuwa mbovu. He, kumbe uoga tu. Shule iko hapo. Njia imenyoka moja kwa moja na size ni bado. Ndugu yangu narudia tena. Pashike pakiwa panashikika. Utakuja kushika pasipo shikika. Sawa. Ukisikia kata simu tuko site. Ndo huko. Na gari na kiwanja. Hafu sikusoma. Yani haya maisha. Ongea tunaishi kwa neema ya Mungu. Wewe sikiliza. Usipigwa kiwanja unaambiwa tu. Viwanja viko huku Ununio. Uongo. Ununio kinajulikana kinachopatikana. Wanaitwa Umoja Property. Unafahamu Umoja Property. Ndo ameniuzia kiwanja kwa bei ndogo vibaya mno. We, milioni moja na laki tatu ndugu yangu. Ah, vitu vingine bana. Bwana macha kujiendekeza bana. Njoo uwe jirani yangu. Na huku sihami, nakwambia najenga hapo. Hapo natoa jengo langu hivi kama Mungu akinijalia. Mawazo akinipana najenga kigorofa kidogo dogo. Afa hapo nitawekea bomba hapa la maji bure. Nitauza bwana, nina hela gani? Natengeneza naweka kibomba hapa na kuwa nauza. Alafu nilichokosea jamani, mabubu naomba mnisamehe, mabubu na vizii bwana, sikuwaelekeza kama nimepata kiwanja. Sasa yani kuwaelekeza kwamba yani mimi nimepata kiwanja pa kulala sasa hivi, simlipi mwenye nyumba. Sasa hivi mimi kwangu ni huku. Sawa. Wameniuzia roho Umoja Property. Udanganya sasa. Sasa nimebakisha nini jamani? Bado watoto tu. Nikishajenga nyumba hapa sasa ndo utakimbiliwa na mademu. Steve nioe nioe. Sasa hizi mnaniona kama mjinga, mtanitaka tu ngoa nijenge nyumba. Gari mmenisema sana kwamba sawa Steve umenunua gari ndugu yangu. Haya, kwa mfano binadamu haishi miaka mingi. Ukifa, tukuzike kwenye gari. Sasa hivi kwangu hapa. Mipeko! Hivi mipeko, mipeko, kuna mtu anaitwa mipeko au mipeko ilitoka nani? Mji. Yaani kama unavona Mbagara kifa. Mbagara. Yeah. Mbagara alikuwa mtu. Mbagara yupo, kuna mtu anaitwa Mbagara? Kuna mtu anaitwa Mbagara? Eh. Hapana. Nikatalie wewe. So, labda kwa una, kwa mzala. Unabisha nini? Sasa unabisha, mimi ninachokuelekeza Mbagara kuna mtu mimi na wewe nani maarufu? Ni wewe. Aya sasa amini.
Na mtu anaitwa Mbagara? Ah, mimi ni ushasema ni wewe, ni mimi sasa naikuambia. Steve, umenisema sana. Oh, una gari, hauna kiwanja. Niwasabi kiwanja changu kiko mipeko. Nisikilize. Kama unataka kiwanja kwa shilingi milioni moja na laki tatu, na unaweza ukalipa hela nusu nusu, nisikilize, waone Umoja Property. Mimi nishapata cha kwangu. Sawa, kiwanja changu ni hiki hapa. Wananiwekea sasa hivi, muda si mrefu, wananiwekea ile milingoti ile. Sawa, njoo tuishi karibu bwana. Asante, njoo tuishi karibu bwana. Mipeko hapo sio mbali sana. Umoja Property wanakupa kiwanja kwa bei ndogo sana, kimepimwa na kimezidishwa kila kitu. Sio waje waje, nitakuonyesha ofisini pia. Karibu sana Umoja Property. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni moja na laki tatu, na pia unaweza kulipa pesa nusu nusu. Niseme tu kwa siku ya leo, asante sana. Mlijua na vita. Nimekuja kuwaonyesha ofisini kwetu. Mbande magengeni. Sikia, chukua namba hiyo hapa, njoo ofisini tukuhudumie. Sawa? Wewe choka kupanga wewe. Umesikia? Mwenye kwa hivyo hivyo, hem njoo. Simwaonyesha kiwanja changu. Basi utakuwa jirani yangu. Njoo. Eh bana mimi. Chakula kipo. Nani epe tu chakula. Kiwanja. Ila madam Steve, unasikia? Hivi unajua kuna demu mmoja huyo. Leo ni wiki sasa tangu nikutane naye, hajaniona tena. Sijamtafuta, sijampigia. Na nikisema nimpigie sasa hivi ni simu hii. Ah, anashika. Hana nikubali piga huo. Yombo, anaishi yombo vituka siyo kule. Yaani yule demu humwambii kitu kuhusu mimi, nikipiga ni simu moja. Afu toka. Kwa kujipakulia minyama. Mpigie tu. Naweza kumpigia hapa Steve. Piga. Yaani ananikubali ni simu hii. Afu sijamtafuta wiki. Bana mpigie simu. Sijamtafuta wiki nzima. Lakini nikimwambia tu kitu ananielewa. Mpigie. Mtafuta. Napenda sifa hii. Uwe hapa, ngoja. Usiongee kitu. Ha? Hello, nah, I'm sorry bwana, sija kutafuta tangu siku zile, nilikuwa mambo yamenibana bana, mambo ya kazi, si unajua mambo kama mengi hivi. I'm so sorry. Uko poa? Samani, naongea na nani? Anapenda utani huyu. Piga tena. Ha? Mpigie tena. Piga tena basi kama. Angwa nimpigie. Ah, mbona wasiara huyu? Ha? Eti nani mwenzangu toka iko na wazazi wake. Ah, nikubali kinoma udemo. Hello? Ha? Hello. Eti nani mwenzangu? Uko na baba yako ni acha wasiara. Kwema laki. Ha? Ila mizaliriko. Ya mazaliriko kumevaa suti. Joto mizaliriko yani. Unasikia? Yaani Marekani kati ya Trump, wote wanagombea rais ni Trump na Kamala. Unaisikia kati ya Trump na Kamala? Nani atachukua rais? Mpigie tena simu huyo demu. Kwa sisi azalisha ujinga wasi. Yaani unaona, sikia. Unaweza kupiga ile ujio kila rais. Leon Bet ndio kampuni pekee nchini Tanzania ambayo imeingiza mambo kisiasa kwenye betting kama mpira. Wamekuwekea kati ya Kamala na Trump, una bet nani kati atakuwa mshindi kati ya wawili. Unapiga zako hela. Yaani unaweza ukabeti ni nani atakuwa rais Marekani. Eh, hey, yaani unaingia Leon Bet unachagua kati ya Kamala na Trump nani atakuwa bingwa. Akishinda mtu ambaye umemchagua unapiga zako hela. Yaani kama mpira tu. Mambo ya siasa hatari. Hasa hapo kati ya Kamala na Trump one sana atachukua. Uyo demu.